kuchezwa anakataliwa na Saadun Nassor. Cheza Pascal Musa apeleka tena mali imekataliwa tena na Saadun Nassor. Mpira mrefu katika njia mbele zaidi, Brayte J amekimbilia tena mpira katika nafasi, Brayte J anapiga lakini anakataa gambo Ismail na boli imekwenda nje. Ilikuwa ni Brayte Ajay alipeleka kizaza akampitisha pale mpinzani akapita goalkeeper, lakini Ismail Gambo akatatua changamoto. Najaribu kusogea tena Nassor Saadun pembeni na mimi na mpira katika nafasi, lakini moja kwa moja kwa goalkeeper, na kila upande ukifika katika eneo la mwisho la maliziaji cheza kwa kichwa Saadun. Wakati nafasi ya mara nyingi anaokamata golikipa Ibrahim Rashid. Saadun sasa Nassor akimbia na mali pembeni kule, lakini kituo kilichofuata mbele yake kazi kijini na amevuka kiunzi. Nassor Saadun mbele yake ni Bruno Gomes Barroso anakataliwa baada ya mino ndani huko anaokamata. Saadun mpira wake ukatua kwenye miguu ya Francis Kazadi Kasengu, na muamuzi akasema kwamba ni madhambi yamechezwa kwa mlinzi wakati hati kama vijana. Haya, ikiwa nzuri sasa kuna Nassor Saadun akiyafisha nafasi ya 4 ndio vile hata kama kipoteza tu nafasi ya 4 Nassor Saadun. Kazadi Nassor Saadun Nassor Kali sana kia Nassor. Haya, James Nass Fanyiko madambi kuna kugungana. Singira kijaribu kutufuta nafasi bana kuna Nassor Saadun. Manuel Sante. Lipiga kama anapiga pigi hivi haya. Nassor Saadun. Nassor. Kwenye madame na mabuza na jisachi. Alikuwa na ondoka Nassor Saadun. Mario Mali kwa
wao Singida mpira unakwenda kwa chaki wanacheza Seji Basal Mereka msinane kwa EFU Mwena sita kwa Singida Big Stars Jari mkupita na Nassor Saadun Jari mkweka pira mpira nani uku Mao tisa ili unakale kama ili mpara Nifalika kuisifu rinjila Bruno Gomez Jari mkupita nao tena Nassor Cheza pira moja mrefu na kwa nje Nassor Saadun Nassor Saadun Jaribio lake Nassor